Katika taarifa nyingine ni kwamba watu wawili walijeruhiwa na mali ya thamani ya mamilioni ya pesa kuteketea baada ya kituo cha kujazia gesi mitungi kulipuka katika kijiji cha Kanyariri, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kabete, Joseph Muriuki, alisema polisi wanachunguza kilichosababisha mlipuko huo. Haya ni mabaki ya mali iliyoteketea baada ya mlipuko kwenye kituo kimoja cha kujaza gesi mitungini katika kijiji cha Kanyariri, eneo bunge la Kabete. Moto huo yasemekana ulianza mwendo wa saa 11 alfajiri. Wakati gari ya fire ilikuja, kabla ipime, ndio hii gesi ilipuka. Kulipuka kutoka hapo ikatoa moto. Iko mitungi ya gazi imechomeka na hakukuwa watu ndani, walikuwa wametoka wote. Hiyo mitungi na nini, hakuna kitu imebaki kwa hii factory. Moto ilikuwa baya sana. Katika Kiambu County kumekuwa na moto bili ya gas imetokea. So tunaonelea ni vizuri every sub county iwe na gari yake, kwa sababu moto si ati ile ya nyumba peke yake, kuna zingine zinajitokeza kama hii ya gas. Akithibitisha mkasa huo, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kabete, Joseph Muriuki, alisema wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. We are yet to establish the cause of the fire, but the whole plant has been ruined by the fire. Alisema watashirikiana na maafisa husika wa utoaji leseni za biashara kubaini iwapo utaratibu mwafaka ulizingatiwa wakati wa kuanzishwa kwa kituo hicho. The officers are on the ground. We are going to document the area because we have the owner has to produce the documentations for the plant. Wakati wa mlipuko huo, mmiliki wa kituo hicho na dereva wa lori la maji walijeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Jacqueline Masharia, Kurunzi Mashinani.